Rais Uhuru Kenyatta leo amepeana hati miliki za ardhi elfu kumi kwa wakazi wa kaunti ya Samburu na wamiliki wa ploti katika eneo la Maralal. Vile vile magari 75 yalipeanwa kwa kaunti 7, kaunti hizi zikiwa ni Nakuru, Kitui, Isiolo, Laikipia, Narok, Baringo na Samburu. Linet Gidhua anaarifu. Rais Uhuru Kenyatta leo amewakabidhi wakazi wa kaunti ya Samburu hati miliki elfu kumi. Vile vile, Rais Kenyatta alikabidhi Wizara ya Utalii na Wanyamapori hati miliki ya ekari 2000 ambayo itatumika katika upanuzi wa hifadhi ya kitaifa ya Nairobi na hifadhi ya jiji la Nairobi. Tunaendelea pia kuhakikisha ya kwamba hata mali ya kitaifa tunaipanua, misitu yetu pate title deed yake, mbuga za wanyama za kitaifa zipate title zao. Na leo kwa mara ya kwanza kutoka hii mbuga ya wanyama inaitwa Nairobi National Park iundwe, badala ya kukata shamba, leo hii serikali inaongeza hiyo shamba na ndio tuweze kuhifadhi hiyo mbuga ya wanyama, sio kwetu sisi lakini pia kwa watoto wa watoto wetu. Vile vile magari 75 yalipewa kaunti 7 ambayo yatatumika kufanikisha huduma kwa haraka katika kaunti za Nakuru, Kitui, Isiolo, Laikipia, Narok, Baringo na Samburu. Rais Kenyatta alihimiza serikali za kaunti kuzipa kipaumbele bidhaa zinazotengenezewa nchini ili kubuni ajira kwa vijana. Nilisema ya kwamba kama Wakenya tuko na jukumu la kuzalisha uchumi wetu na kuzalisha uchumi wetu. Tusiwe tunategemea ya kwamba kila kitu ambacho tuwafanya yatoka nje ya nchi yetu na wananchi wetu hawana kazi. Na tumeanza program ambayo kwa sasa tuna magari mengi ambayo sasa tunanunua, na tunanunua kwa wale ambao wanaunda hizo gari hapa, wanaziassemble hapa, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi. Tangu programu ya ukabidhi wa hati miliki ilipozinduliwa mwaka wa 2013, zaidi ya hati miliki milioni 5 zimekabidhiwa na Wakenya wengi wamefaidika pakubwa. Sasa nimefurahi, hata nimeshukuru rais yetu siku ya leo. Hata kitu ya kwanza mimi nashukuru sana, mimi ni mjane. Nimekujia tetulia bwana yangu. Ndio nafurahia sana, nimeona hata rais yetu anahesabu wajane pamoja na watoto wa yatima. Awamu ya pili ya ukabidhi wa hati miliki 5000 unatarajiwa kufanyika mwisho wa mwezi wa Januari mwaka wa 2021. Na wakazi wa Juja Farms